attention for attention please. This is Mambo Mseto. Ngoba bo ulifanya na Aslay. Yeah. Mapokezi yake unaweza yazungumziaje na ilikuwaje? Ah, toka nianze kari yangu ya muziki. Ngoma yangu na Aslay ni moja kati ya ngoma ambazo sikuzipush. Kwa sababu nilikuwa niko kwenye matatizo na nilitoa kipindi niko polisi yani niko ndani for 2 weeks. Kwa Aslay aliniambia mimi na ratiba kubwa sana ya kuachia nyimbo hii. Sasa hii nyimbo yako naipenda. So mimi naitoa tu. Oh, yeye yeah, akaitoa. Ah, yeye na management yake na washikaji zangu wengine ambao walikuwa wanasimamia hii project wakatoa. Ikawa kubwa mimi bila kujua natoka polisi narudi nyumbani nakutana na nyimbo ipo everywhere umeona so ilikuwa ni surprise sana kwangu kwa ikabidi ni shoot video siku hiyo hiyo nilotoka nika organize nika shoot video afu bahati mbaya hiyo video Tanzania ikafungiwa yani ikawa icheze na Basata ilikuwa kuna seminar kama yani kuna mwanamke amevaa nguo fupi kwa video haijachezwa Tanzania hata siku moja kwa hata kama unaona nyimbo inapendwa Afrika Mashariki iko kila sehemu ilienda tu kwa nguvu zake kama yenyewe nchini kwetu haikuchezwa kabisa hata mara moja hata audio maana video ni audio inachezwa lakini ujue muziki wa sasa hivi uko kwenye video ukiwa na audio vivi kazi sana kufika mimi nita kupeleka nyuma kidogo maana pia kuna wale ambao wanakusikiliza ni wageni sana mitandaoni hata labda hawafiki na wanasikiliza kilichopelekea wewe kuweza kufungwa Ni maisha mimi mwanaume ujue natafuta kuna muda mwingine unapita sehemu ambazo sio mikono salama kipindi unatafuta chakula kwa ajili ya family umeona ukijipata pabaya lazima mna kama wewe sio mwana wewe hamna mwanaume wawezi tukio lilikuwa gani tukio lilikuwa nilipata ajali mimi ndo nilimkimbia traffic afu nikamgonga mtu umeona kwa kesi yangu haikuwa ndogo ilikuwa ni kubwa sana aliaga dunia akufa mtu lakini aliumia sana na ni bodaboda pikipiki na pikipiki yake iliharibika kwa alinishika kanifunga na uzuri kwa sababu mimi ni msanii ndo kidogo yani watu wa Marehemu Luge nimekumbuka ushabiki kaniita Iceman Marehemu Luge alikuwa aniita Iceman ndo akachezesha akaja kunitoa ya rapi bro alright pole sana kwa hilo ambalo lilitokea kumbuka msikilizaji baadaye kidogo tutakuwa tunakupatia moja kwa moja matangazo ya matokeo ya mtihani wa KCSE ambapo yatakuwa nakujia moja kwa moja kutoka hapa lakini kwa sasa hivi tukiendelea na Ice Boy Ice Boy kuna kipindi umeonekana sana kwenye ofisi za Wasafi ndugu una plan kujiunga na Wasafi ndio replacement ya Konde Boy na tujue vipi hapana plani za kujiunga Wasafi sio ila ni business partners Diamond ni business partner wangu. Kivipi mnafanya biashara gani na kwa mfano kama ikitokeaga Wasafi festival za zile festival zake zikifika nyanda za juu kusini waga lazima nipate Iringa Morogoro show zake zile za Wasafi festival party zake ni moja kati ya mdau ambao wanasupport sana muziki wangu Diamond Platinum ndio maana nakuta mara nyingi niko ofisini kwake ananiita naenda kwenye issue za kazi tu basi when it comes to kwenda WCB siku ikitokea tukikaa tukakubaliana nitaenda kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa haiwezekani nilikuwa na management sasa hivi nishamalizana nao kwa hiyo muomba Diamond nafasi ya kujiunga na WCB Ice Boy sijawahi ila nishawahi kumuomba nafasi ya kusupport kazi zangu na akasupport kazi zangu mimi nina swali hapo kwenye management maana kwa kupata wasanii kuna yule ambaye ana management anatoka anasema afadhali afanye kazi peke yake waona ni bora kuweza kuwa na management au ni bora kufanya kazi wewe peke yako kila kitu lazima uwe na management ujue mkiwa watu wa 4 5 ni kidole kimoja kivunji chawa always umeona huwezi fika mbali kama una timu au una watu ambao wamekuzidi IQ especially sisi wasanii wengi wa Afrika Mashariki wengi hawajasoma wana talent tu ila hawajui watapushi vipi muziki wao kuwa na management inasaidia meneja wangu anaweza kaenda kuongea na Tuva akamuelewa vizuri lakini mimi naweza nikaenda direct kwa Tuva au tu voga na niona tu Instagram huko naona msanii mbona kama ana malingo huyo asinipende tu kutokana na muonekano wangu lakini manager wangu anaweza kaenda kasota au takapeleka kazi zangu zikachezwa hivyo kuna muhimu wa kuwa na manager sana sio kidogo yani msanii kuwa solo ufanye mwenyewe ni unapoteza muda sometimes okay tukija kwenye issue nyingine inasemekana kwamba kibongo bongo ili msanii aweze kutambulika na kupewa nafasi na mafans wampokee lazima a date celebrity adate mtu mmoja ambaye atoke na mwanamke ambaye anajulikana yani ambaye pia anajulikana kuna lista ambayo tushazoea kama wa Kenya by the way Hamisa Wema Ezekieli Ezekieli unajua
wewe unaichukulia hiyo, unaamini kuhusiana na hilo kwamba lazima udate superstar, udate dem ina inatokana na wewe mziki wako na ufanyaji. Kwa mfano kama mimi kari yangu ya mziki nilijichagulia kwamba mziki wangu uwe ni mziki ambao unaelimisha jamii na uwe na mashiko kwa jamii, hata ukichelewa kuupata ila siku utakaoupata unakushika. So Bongo nilikuwa hata nikitembea na mimi nimetembea Bongo na wasanii wao ma celebrities wakubwa almost karibia wote. Kutembea nao vipi bro? Yani ni date nao almost karibia, lakini hamna mtu anayejua na sijawahi kuweka public. Nitajie list yako. Siwezi twende wote. Yeye hapana, ngoja hakuna mtu aseme yote. Twende. Kuwataja kuwataja siwezi. Kwa sababu Ice bro. No, nataka nikwambie yani kwamba hiyo swali lako nalijibu kwamba unaweza ukadate na celebrity afu usitangaze, usifanye chochote na ukaendelea kufanya michongo yako. That's a real man. Kama mimi siwezi yani date na mtu. Mimi nimeomba tu mmoja. Mmoja yani, nikutajie mmoja tu. Mmoja bali kuchanganya. Utahakika, unahakika utaongeza mwingine? Sitaongeza. Wewe mtajie yake mmoja. Mmoja tu ambao unachanganya yani. Unajua tu nisikie wanawake. Nikutajie wa chini kidogo. Nishatembea na Gigi. Nishakuwa na relationship naye for so long. Gigi Mane. You know Gigi Mane? Vizuri. Alafu Kinda. Nini ilifanya msiendelee? Ah, sio inafika muda mnaachana unaenda kwa mwingine. Ujue Bongo ikoje? We family. Tuko kwenye ndoa. Ni mapenzi ya kweli ama ni kutoka sababu ni kweli kabisa. Ni sio maarufu. Mimi nimeanza kuwa maarufu kabla yake Bongo. Kwa hiyo yani mimi ni mdate. Mwingine. Ah, sasa huo ni wa Kadoti. Ah, eti mwingine. Watuva. Ukipita katika page za Instagram zao ma star wengi maarufu nakuta kabisa na support muziki wangu. Niambie baba hujanijibu sasa. Mfano kama mwingine ambao umemdate. Nitupe mmoja kule juu. Ambao umemdate. Nitupe mmoja kule. Mmoja mliniomba mmoja. Gigi kwetu uko juu. Okay. Au mnataka nisema au mnataka nisema wema sisi wetu. Hapana. Wema pia unashika. Kama sawa hapo. Wote mimi nimekwambia hapo. Wema pia. Industry yetu sisi ni watu wa Bongo. Usikwepe. Umemdate wema Sepetu? Mtuva huu mchonganishi huu. Ah, ngoja, wewe twende pole pole. Ushamdate wema Sepetu? Ah, wengi nimekwambia nimedate nao. Lakini wema ni mmoja wao. Yes, ni celebrity Bongo. Kwa hiyo ushamdate? Ushakuwa mpenzi wengi yani, sio wema. Diamond ama kabla ya Diamond? Ah, sasa hiyo. Hapo twende pole pole. Sasa twende pole pole. Kabla ushadate wema. Hapana. Shida sasa tatizo tu ni kabla. Nisikize. Nilijibu swali la Tuva, linaambia ili utoboe kwenye mziki lazima udate na celebrities. Mimi kwangu sikuiweka hiyo kama first priority. Sikuwa tangaza. Sitaki kwa sababu hata mbona nikiwa na mpenzi ambaye ana jina sitangazi? Kwa nini nikiwa na mpenzi mwenye jina nitangaze? Sasa wema ilikuwa kabla ya Diamond ama after Diamond? After. Kabla ilikuwa ngumu sana kumpata. Sio kinyonge. Kabla ilikuwa. Wewe ulingoja. Uliona after kabla. Alafu kabla mimi nilikuwa shabiki tu, nilikuwa nipo mbali, nataka kukutana naye kwa shida ujue. Nilikuwa sifanye muziki, yani kwa sijatoa hata single, nasoma chuo. Kwa lakini nowadays sasa nataka niamini. Wanakupendeka nini sasa? Hapo bado. Wanakusifia nini sana celebrity ambao unawadate? Mimi ma celebrity wengi hata mimi na supportiwa sana na celebrity wengi wa kike wa Bongo. Ukiingia sasa hivi kwenye page ya Irene, uoe hapo utakuta kanipost pia naye. Kazi yake. Pia I hope hakuwaja wahi kwa mpenzi wangu. Uwe tulia kwanza. Tumuli kwenye listi. Uwe tulia kwanza. Listi sizipi bado muda unaenda, maisha anaenda ko. Asma yu na swali. Kwa wanawake tu wale wengi ma celebrity kule Tanzania, yule mmoja ambaye kweli wewe umekufia na unajua waipata nafasi kutoka naye. Yaani ukijaliwa kwa kweli mmoja wa Tanzania ambaye mapenzi, yani amenoa. Yaani nishamkosa, lakini mmoja kati ya wanawake wa Tanzania ambao nilikuwa nampenda sana ni Vanessa. Na nilikuwa nashindwa kumtongoza kwa sababu ni moja kati ya watu ambao kabla sijatoa ni mimi nilianza kuwa backup artist. Nilikuwa namfanyia backup ya Nkila Msodoki. So nilikuwa nikionana naye kwenye tour ananiambia wewe toa nyimbo zako una muonekano mzuri sana. Hasa ile nilikuwa ni mtu ambaye anapush muziki wangu afu nimtongoze tena. Kwa nikaishia kumpenda penda mpaka watu wanamtenda wanamuuliza. Mbona watu kwa unavongea wataona kana kwamba wewe unaruka sana utulii. Ah, kuto kutulia. Mimi si mwanaume. Alafu kidate na celebrity kutulia ni kazi kwa sababu yeye ana yani siku mbili tatu unasikia majanga yake, siku mbili tatu unasikia majanga yake. Kama sasa hivi mimi na mwanamke tu wa kawaida ambaye sio celebrity na naishi naye vizuri, maisha yanaendelea. Na umetulia ama kuna mwingine chembe pembe? Nimetulia na huyo nikiachana naye sasa ndo
nitakuja huku Kenya. Sema huku wanangu wote washamaliza. Sijaona celebrity huko ambaye wabongo hawajamchukua. Wabongo nao wanakimbia sana. Wewe unafikiria kumwacha wewe uvuke kwenda Kenya? Hauna imani kwamba utamwacha? Nikiachana naye kuoa. Sio na imani ile kwamba ngoja Iceboy. Mbona usemi ile kwamba una imani kwamba yani uta Mbona unaona kwamba utamwacha? Na nyimbo yangu inaitwa X hapo nilimwimbia celebrity mmoja wa Tanzania, ukisikiliza vizuri na utajua. Najua. Eh, Ice Boy leo umetetemesha. Eh, tumetetemesha. Yaani sinavyo edition kali hiyo, kata si yake hiyo. Eh? Yaani mjomba ampenda hapa mpenda kule. Eh? Ah, mna maisha ujue tunaishi muda mfupi, kwa inabidi tu enjoy maisha mengine yanayoendelea. Kwa hiyo wewe kwako unaona sawa kaa na huyu watu. Kwani nje nikuulize Tuva. Tuva wewe katika ujana wako enzi za una umri wangu. Mm. Yaani ulikuwa gauachi yani. Yaani ulikuwa gauachi wanawake. Ah, mimi na, mimi list yangu fupi sana. Ah, ndefu sana. Ni vile tu uweze kutuambia ni ndefu kiasi gani hiyo. Ngoja ngoja. Mshamsikia. Aisha useme nini list yake nini? Tuva. Eh, list yake Tuva nini? Au sa Tuva kitu ambacho unajua anapiga miguu yote. Unajua Tuva yuko Afrika Mashariki yote. Yaani kuna wanawake huko Bongo wanamtamani sana Tuva vipi? Wanamtamani sana. Sana, Tuva kitoaga Bongo hivi. Shirahani. Flash. Na hapa yuko hivi. Je, kipindi ana umri wangu yani? Kipindi labda ana 23. Ah, mimi. Eti listanga fupi. Oza listanga ndefu. Listanga fupi. Hata hivyo celebrity wa Bongo wengi hawapendi kukaa kwenye mahusiano. Umeona wasanii wengi wa Bongo sisi wasanii wengi wa Bongo tunakimbilia huku kwa sababu wanawake wengi huku wana upendo, wanadumu muda mrefu. Celebrities wa Bongo hata miezi mitatu mingi. So jaribu kusema tuna hulka nzuri sisi ma celebrity huko nchini Kenya. Mimi nitaka huku nitaka nije hata nimchukue Vera. Hebu tupe vigezo. Unataka kumchukua? Nitaka nije nimchukue hata Vera. Yule Uda ana mtu. Yule Vera ana date na mwanangu. Ana date na daktari kutoka Tanzania. Jimmy Chance ni msanii mwenzangu kutoka Tanzania. Sasa yule kaniwahi tu angechelewa kidogo ndo vitu vyangu vile. So Vera? Yeah, vitu vyangu. Eh. Ya Uda, Uda hapa. Uda kidogo hamna nyama. Yeye sawa kusema kwamba nataka nyama nyingi. Sijamaliza. Usione kwamba ati nimekosa. Oya sawa. Kabla uanze kujishaurisha pale Tuva, asante sana Ice Boy kwa kuweza kuweka wazi kuwa list ya Tuva ni ndefu. Asante. Yaani Mwenyezi Mungu akubariki. Yaani anazungumza kuhusiana enzi hizo za umri wake. Ya nakwambia hiyo ni mtazamo wake lakini sio fact. Yeah. Unaelewa? Ni mtazamo. Tusonge mbele. Yako je? Kadoti yako kwako je? Yeah. Sasa Kadoti ndo hatari sasa. Ah. Ana orodha? Ah, mimi sina orodha. Ah, kama Kadoti juzi ametembea county 15. 15. Eh, aliongeza nyingine juzi. County ni kama mikoa. Eh, hapa hapa. Kule Tanzania ni kama mikoa, sio? Acha nikwambie. Ametembea 15. Kila siku Jumatatu analetea maua na siku ya Jumamosi basi ni shahidi mtu alikuja hapa kuleta maua. Alafu alivyo na nyama nyingi, lazima wanaume wanamsumbua sana. Mimi nakwambia ukweli. Yaani Kadoti inaona kama pia wewe kidogo macho yako yametoa. Yaani inaonekana huyu anatembea na mwanaume, yaani yeye mwanaume afa selection kama anachagua tu, wamemsumbua watu 100 anagusa tu pa huyu hapa leo huyu. Kwa hivyo list ipo. Kwa alivyo yani muona watu wanapenda nyama nyingi sasa hivi, si kwa nini? Anyway, lakini sisi kwenye mseto kitu kimoja moja tunahamasisha ni vizuri kuwa na mpenzi mmoja. Just have one person. Sure. Kuwa na mpenzi wako mmoja sana, sio kidogo. Be faithful to one person. Hata mimi nikiwa na mpenzi waga siwezi kumsaliti mpaka tutakapoachana. Ndio naama naenda sehemu nyingine. Hata mimi zamani ilikuwa hivyo, yani kwa sababu huwezi kama mwenyewe miaka hiyo nikiwa bado haitu. Sure. Tuma. Tuma sawa. Wala sana kukwambia kuhusu list ya Tuma. Kashasema mwenye hata yeye pia zamani hata yeye. Nikiwa na mtu basi ni huyo. Ni sawa, ni sawa. That's life. Si ruhusu kabisa na wala haifai kabisa uweze kufanya kabisa hata kidogo. Ni kitu ambacho akipendezi. Sure. Gadi ya Richard anajua. Anyway, cha msingi zaidi tukiweza kusonga mbele, ulifanya video nimeangalia cha upele. Yeah. Yule binti yule kidogo kambo ulikuwa alikuwa mpenzi wako? Amna, yule binti ni video queen. Ukiangalia hata video mpya ya Alikiba ndo ka shoot hapa. Amna. Siwezi kutembea na ma video queen mara nyingi, waga napendaga ni walipe lao tufanye kazi tumalizane.